amani ya baleni ya kazi. Nashukuru Mungu wetu. Kolena majukumu. Nimewaita hapa ni kwa dharura sana. Sababu ni kikao sasa ambacho tunaenda kufunga mwaka kibiashara. Na changamoto nyingi tumezipitia za hapa na pale. Lakini kabla sijatoa utaratibu wa mwaka 2021, nilihitaji mawazo yenu chanya ili tuweze kujua tunaendeshaje kazi, changamoto ambayo umeweza kuiona katika kazi. Unaeleza kwamba mimi nimeona 1, 2, 3 afu baadaye nitatoa utaratibu. Mliakalo. Kwanza kabisa mimi naweza nikasema tu kwamba katika kuifufua kampuni hii na isimame kama ilivyokuwa awali, ni kuhakikisha kwamba sisi wafanyakazi wa kampuni hii tumesimama kidedeza na kusambaza kile ambacho wateja watakuwa wanahitaji, na kurudisha wateja wale ambao walikuwa wameshaanza kusahau, kulingana kwamba bidhaa fulani zinapotea kulingana na upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu sana. Mambo vipi? Shwari brother. Uko fresh? Fresh aisee. Samahani kidogo nimekuchelewesha kidogo, kulikuwa na kazi fulani nilikuwa nafanya huko mara moja huko ndani. Hapana, usijali. Nilikuwa nimekuja hapa mara moja, nilikuwa na kashida fulani hivi nataka tuongee haraka kidogo. Sawa, kwa hiyo tunaweza tukaongelea hapa au tunaweza tukaongea kutokana tunaenda? Ni wewe tu niamuzie kwa sababu niko sababu yako hapa. Sawa, basi nikusikilize, maana nina kazi nataka nimalizie na kuondoka, maana unajua huu ndo muda wa kuondoka. Najua bwana Chris hapo nyuma tuliongea kitu fulani hivi kabla. Sasa kama utakuwa umeshasahau. Nikuhusu yule mwanadada. Yupi huyu yule mke wa mtu? Of course. Kwa sasa hivi tumeumba sana kulingana na huu ugonjwa ulivyoingia. Lakini kwa mawazo yangu ilivyokuwa nikikaa nikifikiria, nilikuwa naonelea tuendelee kuzidi kupokea project zilizokuwa zinaingia. Unajua toka tulipopata hili tatizo kuvistisha. Kwa hiyo nilikuwa naonelea tungeendelea kuzipokea na kuboresha zaidi, na hisi tutafika mbele. Mimi nahisi tumeshuka sana kwa sababu ya ile janga la corona kwa muda mrefu. Nategemea kwa mwaka ujao tutajipanga upya kuwa na wafanyakazi wengi zaidi ya hawa ili tupate na pia wateja wengi. Asante. Wanasema kwamba if we stand for the truth you stand alone. Mimi acha nizungumze. Sijali kama nitakuwa peke yangu au nitakuwaje. Bosi company imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kitachotusogeza mbele zaidi ni ongezeko la wafanyakazi. Bosi na inabidi uliangalie hilo swala, uongeze wafanyakazi wao wengi, sababu tupo wachache sana. Yule dada bwana kanileta malalamiko mara kibao. Kwa ombi lake kabisa hutaki kumsikiliza, yani hutaki kulielewa. Kwa hiyo unaona fahari kwa na mashauri na mke wa mtu, sio? Na nadhani watu wameshaongea kwa yani sawa, ni mke wa mtu sikatai. Lakini unaangalia tokeni yake kwako iko wapi? Yule dada sheni mzuri? Ni mzuri. Sheni mrembo? Yes, ni mrembo. Wewe ni mwanaume? Yeah, mwanaume. Una miaka mingapi? Sasa hivi nadhani 23. Kama unaona fahari kutembea na mke wa mtu, basi mchukue. Asante kwa mawazo yenu mazuri. Nimeona kwamba kuna uchache wa wafanyakazi, hasa wa wafanyakazi ambao wana taaluma, lakini tumesikia kwamba kampuni yetu imeshuka kutoka 73% mpaka 60% ukilinganisha na vitu ambavyo tunavimiliki. Hivyo basi itakapofika Januari, kila mfanyakazi aliyepo katika kampuni hii aje na idea mpya ambayo itakayofanya kukuza uchumi wa kampuni yetu. Labda tu tulikuwa tujaelewana. Sawa, tulikuwa labda tujaelewana. Mimi nadhani naomba tu nirudie kwamba hajanipenda mimi. Kwani mimi tulielewana na wewe tuwe na mahusiano na mke wa mtu? Hapana. Ukisema hivyo kaka utakuwa unakosea. Mimi na imani kuwa
mtu yoyote mwenye imani, sawa, mtu yoyote mwenye imani anaruhusiwa kupenda na kupendwa hata mara tatu mara kumi na kuendelea. Yule pale anahisia kama mtu mwingine. Naomba unisikilize. Yule binti anahitaji mwanaume. Na wewe ni mwanaume. Nilikuwa naomba uende ukamchukue wewe na uachane naye. Lakini bwana Chris, mimi na imani umenielewa vizuri sana. Sawa? Sasa bwana Chris, ngoma basi unani hata mara moja basi Chris. Kaluru, you have too late to let a file lango, baby. Santa Kuni, I'm sure you're going to be on that, sir. Santa. Lishi. I'm going to be baby. Of sin. Nilikuomba kuongea na wewe lakini jana ulichelewa kufika. Pia leo asubuhi umewahi kuondoka. Nipo busy sana. Tutaongea time nyingine. Before mbona uko hapo hivi? Mwaki pendi kwa kuna mahusiano mwanzo kabla hujanioa. Ulikuwa kila muda atakapohitaji unafika. Mariam, kila kitabu na zama zake. Zile zilikuwa ni zama na zilipita. Lichi, uliniwa nije kwa mlinzi kwako? Unaongea na mimi, bado uko busy. Unamaanisha nini? Nachoongea hapa unielewi ya? Unipea kazi, fuate maswala ya kazi. Mary, my wife. Are you the... Tena. Abe boss. Abari.
Salama boss. Pole na majukumu ya kazi. Asante boss, pole na wewe. So mimi natoka. Naomba ukae kwa niaba yangu. Sawa boss. Kuwa makini. Na kuamini sana.